Kulipa.
Kulipa hapa katika kaunti yetu ya Tharaka Nithi hatukukua na hata college moja ya teknolojia. Leo tumekamilisha technical training college ya Tharaka, wanafunzi wanasoma, mimi mwenyewe nilikuja kuifungua. Tumemaliza ile Tharaka ile technical training college vilevile na kule Chokoria, hiyo barabio technical training college tumeikamilisha. Na vile vile tunataka kuhakikisha ya kwamba Chuka Itambagombe pia tuko na technical training college, tuhakikishe ya kwamba we have now 3 technical training colleges, 1 in every constituency katika kaunti yetu ya Tharaka Nithi. Tunataka kila kijana wa Kenya apate nafasi ya kusomea uchumi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Watu hapa Tharaka Nithi tunayaona jamii. Simunajua awamu ya serikali ile tulitengeneza inaisha mwezi wa nane. Tuko na habari. Tuko nayo. Na habari ya mambo sasa. Tuko na habari. Tuko na habari kamili. Habari kamili. Mimi nauliza nini watu wa Tharaka Nithi? Kwa sababu unajua tuko na uchaguzi mwezi wa nane. Nini mmejipanga ama nini ni wakupanga? Kwanza ili tukubaliane na nyinyi agenda ya serikali inayokuja. Yes. Ili watu wa Tharaka Nithi mko tayari? Mko tayari. Unaona tumeunganisha chama ya UDA na ya ANC na ya Ford Kenya. Tunaona mzee wa Kitengawili tumusafirishe express. Kisumu. Kisumu Dara. Unaelewana jamani? Unaelewana? Hatutaki mtu tena ajiapishe. Hatutaki mtu tena apange maandamano. Hatutaki jamaa tena aende asitumbue kotini. Tunataka kumumalizia asubuhi na mapema. Tunaungana chama ya UDA ya Ford Kenya na ANC sio kwa sababu ya ubinafsi ya viongozi. Tumeungana kwa sababu tuko na agenda, kwa sababu tuko na mpango, kwa sababu tuko na sera. Na tunasema agenda yetu number 1 katika uchaguzi huu ni kupanga vile vijana wetu hawa tutawapangia ajira za maisha ya kesho. Tukiwa ndani ya Jubilee tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tutaweka pesa kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing. Lakini wakati mtu alitenda wingi alitulembea, akatuletea kizirani, akakoroa serikali yetu, akakunja chama heri, akarudisha mpango wa kizirani.
sana ya kwamba kundi letu na Kenya kwanza tunaanza priority number 1 tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya agro processing value addition manufacturing mambo ya housing tulipange ajira ya vijana wa Kenya hapa. Vijana wa Tharaka Nithi huko. Vijana huko. Musikubali mtu akuja hapa aseme vijana tidi. Oh vijana tidi. Hapana. Hapana. Jambo letu la pili. Tunasema kazi ni kazi. Na tumepanga ya kwamba tunataka biashara ya kila mtu. Biashara ya kila mtu inuke. Ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anainuka na biashara yake, waweze kulipa ushuru na tuweze kujenga taifa letu na kulipa madeni, ndio taifa letu lisiingie katika mambo ambayo yatatuletea matatizo ya madeni. Na ndio tumesema, nisikize kwa makini. Sawa sawa. Kwa sababu tuko na imani mbele ya Mungu ya kwamba Mungu atatupatia uwezo wa kuunda serikali ijayo, tayari tumeweka mapendekezo katika budget ya mwaka huu. Tumesema ili kuinua wafanyabiashara wa chini, hawa micro, small, medium enterprise, ina mama mboga, ina watu wa kodi na wengine, tumeweka kwa budget ya leo bilioni 50 ya kusaidia biashara za chini, wafunze biashara zao, walipe ushuru na watusaidie tupate pesa ya kulipa madeni, kwa kuhakikisha kwamba kuna wafanyabiashara wengi wa kutosha kulipa ushuru katika taifa letu la Kenya. Unaelewana? Katika budget hii ya leo, sisi kama Kenya Kwanza tumependekeza ya kwamba tutakuwa na hazina ya bilioni 5 ya kusaidia wakulima kupunguza bei ya fertilizer, bei ya mbolea, kila mkulima aweze kuongeza mapato kule mashambani, wakiwa wakulima wa kahawa, wa chai, wa mahindi, wa ngano, wa sukari na ile sekta zote ambazo zinatumia mambo ya mbolea. Katika budget hiyo hiyo, sisi tumependekeza ya kwamba tumeweka bilioni 10 kusaidia mahakama na polisi ili tupigane na ufisadi, kwa kuhakikisha kwamba mahakama zetu wako na pesa ya kuajiri majaji wa kutosha, na polisi wetu wako na budget ambao hawasumbuliwi na mtu yeyote. DCI, EADC na wale wote wawe na independent budget ili wapigane na ufisadi na kuhakikisha kwamba kuna usalama.